Kanisa, tumekuja kwa dada yetu. Kama mnavyojua, amepoteza mume wake. Tampata. Usilie. Ili janga ni la kila mtu. Kweli. Tumekuja kama kanisa kukushikilia. Usifadhaike moyo. Neno kubwa. Neno nzito. Usiwe na mbwembwe. Kabisa. Tuko pamoja. Hey. Nilikuwa wapi? Ulikuwa hapa kwa nyumba mtumishi. Dada yetu. Usilie. Usifadhaike moyo. Kweli. Tuko pamoja. Yes. Si mnajua ndugu yetu mume wake aliona nini? Alipenda kula. Alikuwa na umauma. Na tulimwambia, Alianza kuhara. Kipindupindu. Usilie. Tuko pamoja. Kanisa. Nimefika hiyo wakati ya kutakasa mwili. Dada yetu. Simama. Mame. Sasa
ningeomba ndugu yangu utufungie na pambio. Seme ni asante. Asante sana mama. Asante. Mambo itakuwa sawa. Kabisa. Tafadhali. Please. Baki salama. Pengine kama tafika hapo tu tumeume. Pale kidogo ilikuwa mchezo ba. Madam, kuna kitu ya kula? Vita ni mapambano. Ama aje chifu kasiku? Vita ni mapambano. Oh, very nice. Hile maombi yoko imetosha. Hile mambo nitaka kwa. Nitaka kuomba. Tati mara hine mara tano ina maana. Ina maana kabisa. Chifu kasiku kwa nasema kitu. Hii mboga imenikumbusha Malaysia. Unajua Malaysia hakuna kipindupindu? Hakuna? Si kama huku kwetu. Malaysia kipindupindu kama ina dawa. Lakini nilitoa huko. Hiyo. Wewe ulikuwa huko. Airport. Airport yao. Kitambo tulikuwa tunapikia kwa airport. Lakini wakaanza kupikia kuni. Uko kwa ndege unakawako? Unakawako. Unakavunga ududu. Mbaya sana. Malaysia na Afghanistan kitumo? Kitu moja. Pale? Afghanistan bunduki ni kila mali. Paka. Tuliko tunachungwa na hizi bunduki za 3310 age plus. Iko na black and white. Risasi zinapigwa paka. Wewe, tulitoka huko kama utusikii kitu kwa masikio. Risasi zinapiga usiku na mchana, usiku na mcha? Mchana. Mchanga mke tuende. Lakini kasi nifuata tafuta pesa. Kama kanisa. Tupeleke usilika moja. Waende Russia. Waso? Wasome. Wasongwe nywele. Watu wanastaliza kisasa za kushukwa. Ukiangalia utapenda. Kwani tao ni mbaya? Wanashuka zile ma... Za kisasa? Hizi kofia zinatengenezwa huko. Ona London karibu na Moscow. Baridi huko. Netherlands. Wamepanda miti, upepo inatokanga Australia ikikuja na Moscow. Inamwaganga upepo hivi. Gari za huko nayo zikunywa mafuta. Zinatumia stima. Stingo. Yaani? Kuna veluka yanga hiyo mafuta hivi. Kwani wewe ni umbwa ama? Nauliza aje, kwani wewe utafuga umbwa ama utafuga paka?